Naam, moja kwa moja tukingoananga tuanze na hili ambapo kiongozi wa upinzani Raila Odinga amekashifu matamshi ya Rais William Ruto kuhusu wawekezaji katika sekta ya sukari alipozuru eneo la Magharibi juma jana. Raila aliyekuwa akizungumza katika mazishi ya mwenyekiti wa KOTU Rajab Monde, Raila amesisitiza kuwa hana haja na nusu mkate katika mazungumzo ya maridhiano. Anavyoripoti mwanahabari wetu Bram Albuire, katibu mkuu wa KOTU Francis Atwoli aliyekutana na Raila kwa mara ya kwanza tangu kutangaza msimamo wa kumuunga mkono Rais Ruto, amesema ni sharti wafisadi wakabiliwe vilivyo. Anybody who was supported by me, and I know them, and he don't want to draw line to come where I am, I will record it. Ndivyo hali ilivyokuwa katika shule ya msingi ya Kapchemgum katika eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, wakati wa maziko ya mwenyekiti wa KOTU mzee Rajab Monde. Vigogo wa kisiasa wakiongozwa na kinara wa upinzani Raila Odinga walimpa buriani mzee Rajab. Ilipowadia wakati ya siasa zilirindima. Sasa Kenya hii imekuwa ni yake. Anakuambia wewe toka. Na wewe umezaliwa hapa Kenya hii, ni nchi yako wewe unajua. Mtu anamwambia wewe hama. Uhama wewe wapi? Alafu hama sivyo akuleki plague yeye kwa jela. Yeye ndiye anakushtaki wewe na yeye anafunga wewe. Tena amesema nitakupeleka kwa jela. Tatu atakupeleka kwa Mungu. Alikusema atakuua. Hii ni utawala aina gani hii? Hii ni kitu gani hii? Na huyu mtoto mkalanji anaongea duga wananchi wanataka. Na wewe ambaye unasema huko na wananchi unakuja kusema hiyo anaongea ni mambo ya imla. Kenya iko wezi wengi wanataka mtu magaidi. Na sisi tutasindikiza, tutasukuma Ruto mpaka waizi wote waondoke nchi hii. Lazima waizi wote watoke. Tutasukuma yeye sisi. We will do it. Hata sasa wanaita rais kufungua projects account. Sasa wewe kama rais anafungua projects account na wewe kama gavana utafanya nini? Kama ni hospitali, hospitali zile zilijengwa na Akaranga na Utitilo. Hizo ndio wanakuja wanasema wametuletea maendeleo. Barabara ile walifungua kitambo. Majengo Kisambai, Hamisi, Shamahoo, hadi sasa wamekuja kufungua mara ya tatu. Raila Odinga akionekana kumkaba koo Rais William Ruto kuhusu mtindo wake wa kukabiliana na sekta ya sukari. Eneo hili yote ni wakulima wa sukari. Na vienda hizi vya sukari vimekoma zote. Lakini mtu asikuja hapa kwambia kwamba yeye anajua vile anataka kufanya sisi. Mpaka watu wote washirikiane pamoja. Mtu mmoja alikuwa ameweka kesi tatu kuhusu Mumias. Anapitia kwa hapa, anaweka kesi. Anapitia hapa, anaweka kesi. Anaenda hata Dubai, anatoa kampuni huko, anaregister kampuni huko, anaweka kesi kwa Mumias. Sasa inakuwa mara tatu, one person. Na ilivyotarajiwa, siasa za kujipanga kwa uchaguzi ujao zilishamiri semi za wazungumzaji. Tumesema tunataka ile nyungu saba ifunguliwe. Ili julikani, sio? Sivyo? Kwa hivyo sisi hatutaki nusu mkate ya mtu. Kama ukweli imejulikana, sisi tunasema endeleeni. Hiyo serikali hatutaki. Niliambia shemeji yangu hii kura hatushindi. Niliwaambia mapema wanajua, si ya kwamba hawajui. Na election ilipokwisha, sisi ndio tulikuwa na President Uhuru Kenyatta. President mzima muwe na yeye mshindi election. Ana vitu yote ya serikali. Polisi kila kitu. Matiang'i ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani. Wote majeshi, yeye alikuwa mrijeshi mkuu. Kama nyinyi hamkushinda kura Wycliffe, si Uhuru angelikataa kupeana ile panga ya inji. Angelikataa kupeana serikali. Bram Albuire, KTN News, Vihiga. Naam, kando na